Yes, bwana mambo vipi? Bekaruga hapa batoto ba Msambweni. Na hapa mnaniona niko Shishi Fashion. Warembo, hii ni yenu bwana Shishi Fashion. Yupo kwa ajili yenu maeneo ya Ukunda Ibiza. Ibiza unaingia kwa ndani kidogo hapa opposite Ibiza Club ndio kuna Shishi Fashion. Warembo, hii sikukuu imekaribia, ni wakati wa kupendeza. Njoni Shishi Fashion mjempendeze Ukunda hapa. Namba za Shishi Fashion ziko hapo chini tumeziweka. Njoni ndani ni kuonesheni mambo. Eh? Mkonyesheni mambo Shishi Fashion. Hebu onyeshe nguo wezi huko. Sio mche tunavara nguo za wasiwasi. Mche tunavara nguo ambazo tazina ladha. Unavara madera ganongo nongo. Ndio Shishi Fashion ndizo pendeze iba. Mambo gokunda iba Ibiza iba. Eh, unaambiraje mwanangu banda? Rora mambo kama iga. Mche tunavaraze wasiwasi wakati Shishi Fashion unapendeza kwa bei rahisi. Rora vitambaa kama hizi. Sisi tuna menza chetu wazuri, tuna menza chetu anaopendeza. Unaonaje mchetu kampiga date akavara chiatu kama hichi? Lakini mchetu arero anavara yebo yebo. Mchetu anavara yebo yebo areza date na yebo yebo. Makosa mabaya sana. Eh? Mwana chukamu ya date akeza na chizipochi kama hichi, akachizibirira hivi na vyara na maramairi. Wewe mwenyewe unaona tamu jebu. Unaona tamu. Mwana che sikiro akavara vipuli kama hivi. Mtu achachora vipuli boferi vya shilingi 10 10. Kwa sababu gani? Njoo Shishi Fashion iba zempendeze. Mambo kama iga bwana. Mambo ga Shishi Fashion iba Ukunda iba. Ibiza. Karibuni Shishi Fashion, eh? Mambo iga. Rora ni mazuri ya rembo.